DCI ni kitengo kile kimewekwa kuchunguza kitu chochote kinachofanyika hapa Kenya kibaya. Na sisi tunawaambia kwamba wachunguze kila kitu yenye ishaifanyika hapa Kenya kibaya, tunataka tufanye namna gani tupate habari kutoka kwao. Tukianza na wale ule msichana ama mama mwenye alichemshwa, tunataka tujue habari yake kwamba alikuwa nani, nani alichemsha yeye. Ya pili, twende kwa the former or the ex deputy president. Alitoa habari hapa Kenya kwa vyombo za habari na akasema kwamba alikuwa attempt kukua poison akiwa wapi, akiwa huko Nyanza. Na akakuja akakuwa attempt kukua poison akiwa wapi, akiwa Mlima Kenya huko Madhira. Tunataka tujue hiyo ni nini ilitendeka, ilikuwa tu buguri zake ama kweli kulikuwa na mtu hapa Kenya mwenye alikuwa anatafuta maisha yake. Na hiyo yote, hiyo ni kazi sisi tunalipa wao kufanya namna gani kutuonyeshe. Mr. Speaker, nikiendelea, nataka kuambia members, mnajua ile kitu huwa tunasema hapa kila siku, tusichukulie kimzaha. Tulikuwa tunalia hapa kwamba hizi maofisi ni watu wana, ni certificate zinachukuliwa, sio utendakazi unachukuliwa. Tumeona ofisi ya rais kupitia kwa na kwa Owalo imesema kuanzia tarehe 9 wanataka kuchunguza all public service. Ndio waangalie wewe tangu uandikwe kazi umefanya nini? Umeleta nini kwa hiyo ofisi kwa mnajili ya kunufaika wa ya wananchi? So tunataka kuhimiza Mr. Owalo, ile kitu umeanza ni kitu mzuri na tunataka Kenya hii yetu ikue on toast. Kwa sababu ndugu zangu, hii Kenya ikianguka, it doesn't matter whether ni mheshimiwa Ruto ndio president ama wewe ni mwananchi. Hii Kenya ikianguka itakuwa imeanguka na sisi sote. Tusikubali Kenya ikianguka. Hata even if you are criticizing the government, but tunataka hii Kenya ifanye namna gani iendelee mbele. Ni kusaidia rais ili Kenya ikiendelea mbele. Hatutaangalia. Sasa nimesikia watu wakiongea kuhusu Kibaki, the former president late. Kuna vitu watu wanajivunia kwa utendakazi wake. Na kwa sababu hiyo miaka 5 alipewa nafasi ya kufanya mnanganyo ya kufanya kazi. Sasa miaka 2 watu wanakritisi kila kitu ni mbaya, kila kitu mbaya. Tuangalie kitu mzuri tufanye namna gani. Mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, public service, kuna bureaucracy mingi sana kwa hiyo kwa hii sekta ya public. Kwa sababu ukienda huko, kama wewe mwananchi umetoka hapa unataka kwenda kuona minister, haujatoka hapa kwa sababu uko na akili timamu, haujaenda kuona nini PA. Utaenda kuambiwa enda PA, enda ona PA, sijui pia kutuma sijienda ena karani. Hizo vitu zote tunataka kusema ziondolewe. Kama ni appointment, mwananchi apewa appointment ya kuona ule mtu mwenye afana namna gani. Wewe uwezi toka hapo kenda kununua shati, unaambiwa na muuzaji shati nunua jacket. Kweli hiyo ni ukweli kweli? Tunataka ile kitu wananchi wanataka difanyike. Na mwisho kabisa, wananchi wa Kenya, tunaona kwamba sasa kumetulia, malalamiko katika health sector imeanza kutulia, although ijaisha. Tunaona kwamba watu wameanza kutibiwa. Na so sisi tunahimiza wa Kenya, kama wewe hujaregister kwa SHA, tunaomba uaregister kwa SHA ili saa hii sidi kukupata. Unajua ugonjwa haiambie mtu itakuja lini, lakini ile siku inakuja inakupata kama hauna hela hata shilingi hata moja. So enda lalamika, ukae kwa sakafuni huko kwa hospitali useme mimi nimelipia SHA lakini sijatibiwa, kuliko uende huko ulie na hujafanya maganyi, haujarejesa. Kwa someone, Mr. Speaker, nikimalizia na nataka kuhimiza wananchi wote wa Kenya wakiwema hapa bunge, tafadhali turejese kwa SHA. Weka ni 300, ilikuwa 500, sasa ni 300, ili tuende pamoja hii nchi na tujenge nchi pamoja. Asanteni. Thank you.